Kitabu ya Mathayo sura 19 mstari wa 4 inasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Amen. Amen. Hamkusoma, Yesu anaongea. Hamkupata mafundisho, hamkusikiana ya kwamba tangia mwanzo yeye ambaye aliweka dunia aliumba mwanaume na mwanamke. Hii sura tuko nazo, Biblia inasema ni sura ya Mungu. Amena. Sura zenye tuko nazo, sura ya mama, sura ya baba, ni sura ya Mungu. Akatufanya kwa mfano wake. Alafu akaweka tofauti ya kwamba hakika huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Wakati wewe mama haujiamini, haujikubali kama unakuwa mwanamke, hakuna siku utakuwa mwanamke. Wakati baba anaweza kujiachilia, mama anakuwa, hakuna siku baba atakuwa nini? Mwanamke. Paulo anasema kwa sababu ile mume ataacha baba na mama yake, ataenda wapi? Ataenda mbinguni. Mafundisho iko ngumu. Mwanaume kama mwanaume ataacha baba na anaacha mama, Biblia inasema ataenda anaungana na nani? Mke wake. Tuko wapi? Mwanamke ataacha baba, atani albalimzala, atatoka pale, ataenda ataacha na mama Rebeka, anaenda kuungana na nani? Ni mafundisho ya Mungu. Neno lenye Mungu aliweka, anasema hii ni kwaya, hii ni de, hii ni se, hii ni de, na zingine zitakuya na zingine zitakuya. Ndiyo mpango ya Mungu. Kama uyafikia wivu ya hii biti, ya hizi nafasi ambazo ziko hapa, mwimbaji yeye peke ana bawili bana ukipeki kimoya, na ndio maana sasa kuna kwa distraction huko. Wengine ninawafanyaga hivi na licho yangu nawafanya hivi, anasahau kama iko mkanisa na nidada na anaweza kuwa mama hata ni gaso, ananyorosha mgulu anaicha kupiti ingine. Juu nafasi iko vide, juu nafasi iko nini? Iko wazi. Alafu akili zake na fundisho kidogo inamwambia migulu yangu inachoka, acha ninyoroshe. Ananyorosha migulu, anaipandika mkiki ingine. Pengine watu wanasifu, pengine watu wanamtukuza Mungu, lakini yeye iko anawaza iko kwao, iko msalo yao. Kama ningependa mafundisho, tungebaki katika mapenzi ya Mungu, tungebaki kumtukuza Mungu, tungebaki kumwimbia Mungu, tungebaki kuliinua jina la Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ndugu yangu ambaye yuko hapa, mama, kaka, dada, neno la asubuhi ya leo, ujumbe umefika kwako. Faida ya kupenda mafundisho inasaidia kama mtu asiingie mshinda, inasaidia kama mtu asiingie mtego. Kupenda mafundisho inasaidia hata mtu asikuwa anaonekana wa uchafu. Maana wanamwambia mama, mbona unavalaka nguo kila saa? Zile manguo zote unaziwekea nini? Huko mavalize za mingi zinayala, ziko tu pale. Anaendaka tu anapunguta, zitachokaka. Yule baba nilisema kwa
hospitali. Kwa kilishamwambia hauna bahati hivi ulipata hii ya bei leo. Balisha itia pale. Kisa sasa kijana wake anafika. Mama anamwambia, "Kunja liko kia babako mzuri uende iweka kwa nyumba." Na safari ya wao inaendelea. Yeye hana habari, kwa Tanzania Dimashi itabakia Dimashi. Kumbe ni nayo itafika. Unazama kiato, hii kiato nayo wewe waichunge mzuri. Bana waichunga mzuri kiato. Aikao yake ilikuwa Dimashi leo, kesho tunjo ingali muda yake ya kupata taa. Koko mbili ya bui, asubuhi siku ya pili, dunia inamwambia kilicho na mwanzo inakuwa kana mwisho. Yeye hana droit tena kuile koti. Hana droit kwa nini? Kuile kiatu. Na nilishafurahia watu wa huku walishakuwa na maoni. Mtu akikufa bana mpeleka kubalika iko na shamba yake kule kwenye na limani nyingi. Mbegu ndio zinaenda kwa mshamba. Mtamwelewa